بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه أما بعد. Kwezi watukufu ngamina risala muhimu na kahanza ni mbesheni obanu uka tondola yuduiti hunru ngabo andu ikayao ntuju wangu arumiao elimu ntuju wangu aprofiteo ujinga wa baadhi ya wandu au katilo wanadamu wote pia itwengeza ati decide banu lelo nije nionese baadhi ya fikra nyinyi de mjowona au ka Mwenyezi Mungu akaulirongoza harambi ya ukana waqul a'malu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada na mwambie mrende Mwenyezi Mungu ngujoona waqul a'malu fasayara Allahu amalakum Mwenyezi Mungu joona izo mrendao daini mtume wa haine mabakweli amfikira ukana tinaura ntiuzirejeza ya ukana mtuamini ukanga abo mwanadamu mkomori ujo lapiziwa ujo tafanyiwa hamanda mi o usiku namba ukana ekanga mrenga weze malizaho wa komori ya lazimu mazihiri walo nezembade ya lazimu mahezelikoli ya lazimu mhule mbahiruwale ya lazimu mrengezeze pare ekanga mrenga weze malizo mwede mwazanyise wanyi na wandu warao mpira basi na nyi mjiliwa ni sikiloni ambao kaneti wandu wakwa jakan hajananyi mdubilo ni corona kwa jakan hajananyi baseke kama mrenga weze robo kumeza bakibo ntujuu yabo mzirenge mwede mwazila te Kameruni hampira samba mgunanze mshindwa kwa foro haina mbwa ya kakomori na haina purunku la kapangani na haina mtulu iroha pia wanida pizza hata hai waitifundi wa ula pizza utudwambe zidwa izongo fanywa nayo shakwa jaona madese nafanyiwa mathala niketfanya namna inu ta wandu wakakapture zekra ozitoa wana ula pizza engawala wandu wakanankile engesida wakahayawani wajuka wamba ukanashaba kweli watatatu ngo wafao bakartida gazi wandu wafao hanyora wandu wafao ngebanga ngore ni kwando dare mpira rilo siruka kwa na ushindore na rongo rinati wandu wafao rinateze likoli zinu ngamndeka mapesa mwede maregeze wende wani kwando dare mpira nelise haina katemvua iburi hao wandu kwa tuhunda bahanu bokanti shandu kwa juha watao ngamndeka mapesa mwede mani kwando dare mpira na yabo ngamona uka wandu wafanyazi kwa tulivu wandu walisansielo wantipia wandu eni ulo mmade kwamba wapuza oksijeni wapuza moteri wapuza jau eze pare wandu watungo ufahina usiku basi tiwono wanada mwene mna wanlapiza abo sikabutana behindi ntuona mru ujo lapizwa hamadami komori yabo haizo na zamba na watu wandu wenji demi hunga nemi tentente ne mavayu yatuka ujua maslaha ya hawa ni wantisi yao de roho mabangani no wenji waikaya wako amine madina hao wako amine mafoto ya hao wako amine za adresi za hao shao hamba walangwa ishio Chicago walangwa ishio Bangkok bo anzo wanjie banu kishenti ntujua watata kwa jawambi wa baba hao ntujua alafu jaramba utilapize baba ngoro nayo Mwenyezi Mungu ndiye ukana wajaza sayiat yo renda nayi kwanza ujonjia lapiza bure banu lapiza bure banu ngamine namna njokanza ni mtrete bangu kanji ya kipurunku ngamjomsekua kanji ya kiadabu ngamjomrenga nane kani kritike kiadabu ngamjomkubali prefecture wi wono juzi ena mna ya pour bonti maskini batuka isimache prefo la wala imdaganya tamba salida ha wajorambu wazor wambiao na modema on justice alafunga modema mko ndwara mpira 24 arma 90 minutes ba c'est malizila zende ngamtuka chama ya Brazil ngije bokoshen lisa Brazili wotido mpira chayede mbapulaji la wando dawe la ufanye fasadi abo yo de tourisme ya hao Arabie Saoudite de heji hinji wali kamba idwali bande de legashi abo sisi mpira ngenti yodo kana rugo mwisho ukaya vumbula wa Maurice ongi do shorenga kupindas arme Afrique du Sud ongi do shorenga kupindas Cameroun so do mpira Côte d'Ivoire kamtuona ele zahala washishia zabarida bo rumao ni zinyama yode mania abonge izona kansari mabiyeli banu lelo tiono sikwa jana abo msirim huwa komaru wa gadora ila kurnevu ona kurnevu kama ndo marende de cinema ela kurnevu kama ndo marende mwede maonani braba ufanyiha kwa tuka ukadala ufu mbili kwa tuka ukatalili kwa tuka ukacha iyo ndio mwede wa mbali singa biyo kwa ndo la kurnevu
ikaulazimike yode mahala pari wandu ambao ezijirio komori nazi dezero zitolao do wandu wafungwao do wandu watolao muhazini deze aksida zijirio izo tipia msirama daula yode mahala ya actualite ya Komori ya bidiamba no kwa tuhamba rongo wadas halafosi kwa jana gari wanao tiono santima desse seri za Turki santima Bashrafili ende hakanti manu mtume wala pizi watano baye mizabari Bashrafi dawana lihaji kabatu miongoni. On vous a demandé une seule chose, c'est de dénoncer ce qui se passe dans notre pays. Dites-nous si c'est licite ou illicite. Voilà ce qu'on vous demande. Donc si vous préférez rejoindre les criminels, les assassins, puisque la plupart des gens qui sont honnêtes, qui sont pieux, disent à Azali, c'est pas bon ce que tu es en train de faire. Notre gouvernement déjà est illégitime et illégal. Tu le sais très bien qu'il n'y a pas eu des élections aux Comores. Ça c'est hold up. Donc, il ne faut pas faire le cinéma. Sauf si ce sont des gens qui sont fatigués à leur mémoire. Tu vas dire, tu te demandes, tu as pu te demander un jour que le prophète sallallahu alayhi wa sallam hanjia haruma bwana zinji bwana ndio Ghazawati zo bwana mtume hadasa hamba kengwanzo muwedi na mubulie yarenge Hadija yarenge Aisha yarenge wazado hangu pia wafanyizi wanzo makafiri wana na mtwaranti na ribishie ritraweri ulowa mtume hana nderwa madiso bo Bashrafili la ono wambia wizo mtume hawana hata basi yabo ngebidio ebalaka wana sabari mtume emani ya kaula pisi wanda yakamba tijao ngabo wengo la pisi wabo utuhamba shabanu mtume weka kwa la pisi wa yone makafiri akanza yaziye yabo mimi kati la pisi wa ya wado wandu watujwa izo antisi wao yoka tikoza wanama na wao na ikoni wakoze na mnana koza kwa jabona wallahi kwa jabona mimi hata najokoza directement nto henda tivana mna yulu tsere tiyo l'hôpital tifanya opération tiro tibale likala kutedi sangu timidi ya Mwenyezi Mungu ngamanzo mwana maulo Komori ujokoza wandwa tinje msibani biya daganyiyo ena mtsaima pesa nganzo biye nganzo leteli nganzo vaccin nganzo chau ngonjo mbahu makutwa tangu fanyoje iyo ndizo sisi ranzao abangera hata sinemba abo Bashrafili daona alhaji باوشي اللي أجيها كولا بيزا دياسبورا يوكانا إن تأسالي ركاو ما لم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ركاو سيو كاسي أصحاب الفيل سيرانزون سيا كنا لابيتال إكنا ماجي كنا موينجي كنا مسوم إكنا ونون ويشيا كالي هاجي يعني هم بوكانا hari garire mo alam tara basi diranzone ndera menyeti sho watowaha waoneze likolizila waonela justiciila waona faina ya rendwa zila taba sabato mahakama ngono bo Bashrafili izo ambao alafu dada makanga mlapisiwa baada tabangu tilapisiwa ulapisiwa tilapisiwa miti lapisiwa zabari ewe ulapisiwa zabari miti lapisiwa batamba enobia wo wanama wa Komori ha wewe golapisiwa aba wibidi wambia tijao no hudaza urudi ngofanya tafundi twa hikabati alisomesa Komori bala mafundi twa hije chabweda mbele jeshi linu watoto wafanya hazi njema yasaidia Azali na jaza huone hizo yaambilwa no kabati mdu jwamba tijau parce que olade yakaulisomesa ijihadi olade yalisomesa القول بالحق قل الحق ولو كان مرا olade yalisomesa ukana atakhsha الناس والله حق ان تخشاه ingamdewa nadamu na Mwenyezi Mungu abidi mumre olafundi twahidi yalisomesa alafu wakati kana besoin bali wao rifungwa riviole wao ritolwa mwazini irambilwa nrabo yakaulilia risaidia si peuple rauliliwa ya demande mahkama ya demande amani na salama hangaria Azali ongandua ndatijao utojersomesa ijada toka tije dichaja ubinonde sa basi wewe ngawe Faransa ngoonu kana mndio tamdumare ngurongwa ulo hafu mndio ndo rongo za mndu na ngurongwa ulo hafu uteno ndio msiro la kunevu udofanya santima ya kana nina lapizi wakati niju wasoma mbavititi ndasoma hidu torenga ukamibi fahari ndasoma hidu mijindu jijinga la ikoni na misamihuli mimi jindu jilozi mimi jindu jilimaji shanga muhambio ya ukana wa Komori maislamu wenye faina wakaulila ujokamba ukana na wafanya mahakama ya faina ndawe utu wao ezongoza droit de l'homme utu wao mahakama utu wao ya ukana kaizaki waka ministri haja pirizo
ujua ukana Balkani haka ministre hanjapirizo Claude Gain hanjapirizo François Fillon hanjapirizo Zabari wao watohiba mnari yalibokosi wanjikaraja zito kawahibi hata basakarja jua wao wajua kawahibi hudaza ujua ukawahibi wa mali haina bahano gauche droite bodo tirne wa mali sinji esiklonikane ila waja edizinja za la zirenge wa ino kwa janvier ya bela imereti ya balakado azani kuzo zirenga ezero izongizonda kartina maji kartina msopo kartina rugo wenda wa ujua ukakabajaro wa voti bo Bajrafili. Tu es bien au courant qu'il n'a pas eu des élections en 2019, mais Azali a pris notre pays par la force et après il va te nommer. Donc tu vas monter dans une voiture de quelqu'un qui a volé et qui n'a même pas de permis, puisqu'il n'est pas légitime, il n'est pas légal. Donc il y a bon gouvernement, il y a aucun gouvernement. Non seulement ça, tu n'as pas voter donc tu vas te rejoindre avec un criminel assassin. Ikaya Godjou, Yaukana, Gouyanshiabo, Hawali Mounanyoha. Et tu es bien au courant de cela. Ah, tu vas à Mitouja, tu dis le pays, il y a la paix. Quelle paix qui est au Comore, Bobo Bajrafili? Il nous pédaille. Et il nous pédaille, il amanida, il est Comore, Bobo Bajrafili. Uramba, Mzedobi. Adjodation, mais c'est Marekane Aman. Marekane Aman, wala ngwa mizinga haina mtu. Ngocho da mwedo kuwene voyu lende lifumu mdubala. Aweke, mreti. Utilamba gola piziwa, bamtume la piziwa, bamtume hawana geri hata. hawana غزوة بدر غزوة أحد غزوة خندق غزوة تبوك غزوة ils ont pillé Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam haziwana kajamba na mrenti ya renge Khadija na Ibrahim na wao pia wao wapi Othmane et kango ula wao tifanya ndongo Sayyidina Ali rentile ba au contraire haka apprécier Sayyidina Omar haka apprécier Sayyidina Ali haka wakaurumia zimvuza hao wakahamba tijao shaka jambo kana na mrenti wa ndosha tu wa ngwabo watambazi wa mtima ya mwa bora batike baya na mrenti wa naramaza ya wa warengwa no hamba إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم. Ça va pas la tête. Ça va pas la tête. Ngodo andikana nambreti amani rido ulwa waroshawa rinje mafukoni rido tawa. يقول تبارك وتعالى في محكم كتاب العزيز يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Benua izo mnyezi Mungu ya janizo ekaku jazi benua hamba izo wasomesio aqul haqqu min rabbik hamba izo mnyezi Mungu ya janizo faman shafa libina wa man shafa yakfur wanzongu jodunga utwanza kana usidunga shakena ukiri wende wasomezi aya izo pia jodu hamba ukana banuka mtola pizonga kuna ula pizwa hamadami namna na la pizwa Abu Bajrafili mbabiyo kama kini ba kuna uparjo la pizwa hamadami kuna utafanywa hamadami na bo mimi njauwa mndu sha mwanashe wangu mikoni haulowa ni mchomba aho usufai jihadi hotani la TJ na Muhammad Ramadhani wao ndo nikandu mizinga ata usukwa lelo kama tafanyishiha Abu Bajrafili ministre de la justice Mohanyu mchomba Muhammad Hussein Itsanraya wode yakane mahakama yao mahakama yao ngemide na kane justice hiyo Muhammad Ramadhani waibwa magari kama liso efa upara magari yao aliyamani harengela hahe watoto wanu warengela hao hamfu wewe bo kama lisoefu hupara wababa ngo magari ko ninge video watu handrazi wafanyele bunjilio Lukumani mwana wazali Muhammad Ramadhani na usufai jihadi wao wenye mizinga wao wenye jeshi wabana mseikoni magari yao yo jayatia mafura moroni kabati unyao mjini hao kabati unyo mjini hao pia kwa sao moroni ni breda jende moroni yabo wao kabatacho bila zile razili raore magari yao jabali ya walilo bwana sebu wantu ende ya fezen fiyombi wantu ende brochette wala dovadobi unu hambani hunu wadungo henda ofeze fiyombi yabo ngo yode mala pia wendao ngwacha lena mtu kutuambia moroni pia wende wa huduma lusini waba wao yiko yabo ngemstamili ilera au zilera zili au bomasiu yao magari yao ya toto cha moroni miarenge hataratibu shambuli ya wandu ngemizinga wasi donc wandu wasi haina mtu kubali mzinga unu requisition ubali ya bali kume weya bali ya bali tano yabo ngamwedo msambre jay mwamba kafanya enquête interne ngamtedo ambie magaune madame enquête interne mndachei endo bia fumana nyisa bamwe bate gas endo bia huwa bamwe mfanya tega boko kana ka ushindo support ya basani undo mji wazali sambane no andro hahe waikoni waimo mbaba he mraju mzaza he mrambani ko kwa he mwarumamchi izo zonti woma yihobo azalai shaito na kanzanami yabona mjerere chese banja wambia ni wede mafume sambamwe de marenge makari mtoto ufanya enganyi wantu walona zitwa engeri hundu yezi bese mduko tukana baki
yari Mwenyezi Mungu nge yarengo ujeshi shamdukana urenga bwana maburunku yambe na mje mkiaruma arme wende wadotse wandrosha hao no anashwa hao no anashwa hona nao walido wahibe eshahula jezembu zine mabaha ya ndoma lahoni na ufujari wa kishenzi na yabo ne mabani hao ngwa wanao enge mtoshira bonga mtukozi momro nji yao bo wenza shonga enge nga mtukozi memba mro nji yao mwishi yao la ya wa bapale ola mengoni mro wa bapale ola ndobiona nga muimagine obo Komori nga muimagine obo Komori e kamono ele jeshi ngilo masauvage ngali rumao ni mrija takfini hadungo ele jeshi lila pia daila redungo hamba Allahumma dhribu adh-dhalimina bidh-dhalimin guparo na telefoni wa hawalaza no anasha hao no baba hao udose kwa jao takfini tichonga dofi udo walaza no anasha hao no watata hao no baba hao wondo la kompwani mwede mwa wandu wafu amlazani pia en public na nyinga mkamdoda chao wakani dhambu juzi wanti kauzamba wallahi juzi wanti kauzamba ka ibana koze puinio ulipo watojo parjo njia mdomo alafunga tukada wambenga tukada zimeda hiyo ndio ila ya president Mhindi wakati ya jahunu Macron kwanza ikengu jikazi yambe ukana panu kebidio jersa idiebe harumwe desert ya hanyuba njia mdo wala jusomdu hakaza bo hidichu Macron hambe watu shinda wazima omro wa njia katedrali Paris ngo tukao uzima omro wa njia ndaho bini izo nizo tukao tofanya abweti kanzana Mhindi twabya hamada atila bo bajirafili utorongozo watomba hao watomba ndo wajorongoza mengo azalie mumtuje ngena mafujari wa mtuje wafanyo hazi shanga mjukanga bwandu waliona irumbi arumwele bavule utipia ni profite banu bakapo mzade ulo arumwe appel de Marseille tu paro ma yati kidondobi paro madame Zahara mzade wajito wafidia mengo ni muone sakata yazali tu ambaye hambu rizilo kasana rogo pambago tioja uja hata bo ho amba kan emijadu ngabo pia ya omazamba sha yoti hambu irudi abantu basi omji wasingani ese sana wajitoa fidioni sekana no sisi wangu chao abugezo na katana mendo bezira fi utije unji yaru msiri mwabanga msufio mtume na mtume wema na msifio rishere hiyo dabo ya ambaba ke aminifu wake uadilifu wake amani wake usalama mtume wei msufio sallallahu alayhi wa alihi wasallama hawana bwana zinji hezi la kawana sabari hakaanza dini hakaanza difairu hahe difa'u nafs waqatiluhum kama yuqatilunakum الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله هروديها مهيري ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون إذ أيجوبيا من يزمها زعبا وكتبنا عليكم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف والأذن والسن بسن يفسرابو utitobuli ya jao sino kabajajo paro kan bwana ya hema Islam kabajajo paro kashahidi duniani kabajajo paro kashahidi duniani usende mtuche utwa ukangwari rohi twa wende wadu wambia ukana ekangwa to ulowa tawa undofukoni utawa undofukoni wambia ukana na mbrenti mtitoona kanga jinezi ile leo mjie mijinu muwe wandu wafe pia mwatafanya bayizo nga mdodona ibo wa mtuche ni majeshi azalingu jolawa engembeni wakati takia kaya acha hamteresa nene mteresa kamtatu kamtujele lo ege hamtowa ni hazini pia kamtatu kamtujele hizo ndizo rakababo bazafili dauna lihaji ngamzamba diaspora ile nejo ndio adore alamtara si sekerere mwando alamtara wananyaswa ulwa wafu waremo misinga owasa wafungo hata wafomo pirizo owasaya wafiyo melopita ali negligence owasaya wafiyo mobarini owasa wata wajangwa hunu ya bongarija hiyo wandu wadanga mizenti ya hatu nyida mlone zelikoli nyida mlone ezepare nyida mlone maji nyida mlone mwenje nyida mlone zelapitadi mziranganya mhibi zongo zontipia ya bosi sekeri mlome na lamtara yo haki utahuno mewango dwali bwe mapesa ya hatu neze empoza hwana nyasi na yabo eze problem zwa nwenti gawe hama weti mkomori gawe hama Said Hamada kabati difference yao dawana Said Hamada ola yambaye mkomori yambaye mzungu mtoto wala mtu hindi yenda yakavotwa deputy o baba warenga otongo sali nuhu hata watuda za walala wa unda mru lolo yenda ngamba maile ya pia ya hala ya wanikeza envelope za 5 euro watambaliana shawade wa magwando ya fiba we mkomori ebo mlone mafundi wa komori watona hajana nyinga juze ebo mafundi wanyu wa komori watona hajana nyinga juze abagesi kabjana beba nyukana rata santima bo bezira fidi
Anteze sentima zauka mimi amjolapiziwa mimi wakwa tunijua wangwani kazanrabo kuja kazanrabo. On te demande une seule chose, c'est de dénoncer tout ce qui se passe dans notre pays. Si c'est vrai, tu as appris, tu connais la religion, donc dites-nous que tout ce qui se fait dans notre pays, les massacres, les assassinats, les viols, les tortures, les détournements, le fait qu'on ne pense que les sorciers pour vivre, si c'est licite, dites-nous, on va le faire tous. Si c'est illicite, il faut dire non, ça ne se fait pas. Hada halalun wa hada haram. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. C'est ça ce qu'on veut entendre. Donc, et comme nous la pizwa nungwa nungwa botijawu yoyo kairi rahane ke hudaza hauende hata ngusaidio e urendo zembi ubashirafili utendo njala kunevu udamba kusifu mtume ewe mana rulona hachana hindi mtume we sualun wadih wa sarih. Je te pose une question, pourquoi on parle du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, on parle de notre prophète, pourquoi? Puisqu'il a fait tout pour que notre religion nous parvienne aujourd'hui. Mais donc pour sauver cette religion, il ne s'est pas laissé être tué. Non. Il est entré dans deux batailles. On lui a arraché même les dents à Taïfa. Tu as su tout ce qui s'est passé à notre prophète. Donc, ne va pas dans les mosquées. Allez dire, ils m'insultent, ils ne me connaissent même pas, mais c'est comme ça, laisse-les, c'est comme ça, avec des sentiments. Voilà d'abord, on va faire cette série. Non, ma boule, on l'a pis, c'est même. Kuna ou la pis, ma Fakhruddin, kuna ou la pis, madame. Wallahi, quand tu m'as dit, on doit proposer, ndrongo zinja rumu sirkalini njenda sabari inu kaja kanti haha kabajare wa voti wanuma dhalimu yanuma fujari ngoma incompetent engawa wewe kana irundi utwamba kwa almuradi banu mwamba gamdo so voti wandu wanua toa mapesa kwamba ukana egwanzima. Tu sais ça veut dire egwanzima au Bazrafil. Tu sais pourquoi? Egwanzima minga mnarenge kabana ureje deuxième tour. À côté, il a dit aux autres que kabati ma pesa menji donc gartiko fanya turunzima basi ni rank o akomori atawaisandra ya o hawazani wala ya ngwajwa ya ukana e ahunda mahamudu hoshomoni ya washidi wode ahunda se vote ya tende halafu eda baba mbazantebe o wadunga woni mdaka uni kwantuda ya ntohole watambali yamba na modesani ba hundu direct azali ikayo haka 5e yabo e gouvernement yowe do afanya hazi azali wowe ya hunikaza mikirondo adwamba ukana kenga manzo muura wana mtofukoni hamdungia ni tena mjele fukola saya hamdungia ni tena na mtegedara mjibambe muwe ni watu mlo faranta na mtahema kuvurtili dezedara mwede wadobishe kanga mwanzo muwe ni ha mtifanye ja mtume ba mtume hawana baola afanya nayi mtume sallallahu alaihi wasallama ola kauta damu mtume ola na mumtawe mtume ola kawana bwana na uguguru na usubuti amba tijawu kajada za yastehi bani Kuraishi no wenza shonga wala ba wa babati wono wa baba wakala kurno warumboze nkanka shaban kweli wengi twengo bure masikini wase kwa bala almarhum hamba ukana ekango wanzo mtume tiketi watima kulala shekeza mwendo wa hahe omwendo wa hedau ngabo izo kamba taratibu ngabo izo kamba izo kazi neno ngabo izo kawana hawana ihombe unje mayo wala ni dezaga hada bahari do mwezi yazalwa basi umisiona hamba mahabati gudugudu na hunu mwe hamba swalla wale mikate wala wasekwa sallallahu alayhi alam taban omsiri wala kurunwevu watu wakandwa ula wafupia o watu wafungwa pia na watu kamtima tindami tihameda gazo timutu tilo adunga na muuzise mahakama yokana ebanu faina basi wandu wa faina kabati mahakama ebanu wandu wa faina basi kartuzo mahakama o wasuwa wala wafanya madamanyo waisawa hukumu halena ingamtofungwa mahamitanu mfepirizo nyinyi de mwakaze sharia shamafiti shakila baisho chakana mezimine na mezimine baada hapo mtuko tofungulwa au yani kwa hukuma ya hai ngamtawa hamira rubo wajinga kwa madhalimu hapo wewe hudaza asakitu anil haqi haina yaoneza haki yadaza shaitanun akhras wa shetani bubu yaoneza haki yadaza
Emana wazaki wabala tijifakiri tijizaki omisamihuli yomba gazi ya mafiti mbapumba ya gazi ya mtoto abana oxygeni ya respire mumbuli ya hafu ha negligence jawenji omanje urengwa hunu ula kabati maji mikrobu hunu izo zontipi wandu watu ofomo bareni kabati pare kabati nogo inu pare njema na bala dokana ilamba gudro ya mafiti ya kazo bala emvuana ituto sihabu nyituona boya unwa ya bala ida sayo wadu ambarizi la autorutu za Faransa kutapano da maka bo alhaji wa unapare ikafanyiwa bali ngeba ndino wajua bahe yabo ne emba gudro fikira bakojo ya mbuzi ya jaya yabo jodo ambakada bafanya pale njema wakomori mwanzo amani e sécurité ya hema citoyen yode ndugu ya amani ya mando al-amn yotipia mtorende hama wanafiki e amani ndo tamani ku ya henti hatuin endo bi utue balbala B52 ila ya kiki fakiri hende hapanga seku endo bi woi mwana wazali woi mna Firauna mtiti ebala ndo woi mna mwana wazali Lukumani maskini nge wayatojwe fasira Lukumani maskini wayatojwe Lukumani yakana hikma washiliao huwa hakana hikma na aqili nabii Luqman wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushriku billah Luqman nge haka akaujua hatuambia mbao tushiriki na Mwenyezi Mungu inna shirka la dhulmun adhim wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu وهنا على وهن وفي سؤاله في عبين izo zontipi ya yomina so haya ndo hikma ebanu tokazole zina hilo atukahukaza mna Firauna lain hatukahukaza mna Firauna lain hanenge mndo acha mkaza mna utidola pizza utidofanya jamu haina maboti la pizza ngujo ya ukana uksim billahi kaina mdiala komori unijuo eke hata juni one ndugu yamba ofakara duti paru twenda komori bofara wallahi omba gabo wandu wenda utione mabecha wala wasiwe dadora ya namna ila wacha hunbo fahari wewe utione mabecha wala wasiwe la wacha hunbo fahari ufanya betisi ya komori zabaringa mambo za kweli na afdalul jihadi eshe jihadi za kweli qaulul haqq ala sultan jair do biulo daba duniani ya tuanza mru hamamza tamru mtuanza mru duniani hamamza tangu na baba hangu shaka mi prenti waone Mwenyezi Mungu ambanti waone nona abeza kweli tijojo udazabana nede nafanya jo watu fumu wenda wangaria azali wakauha wali lapi zao tijo tu wanro ni dasebanu wao tikana mimi na abo tijo tu wandu jahamba mimi fakhari engeti ndo rante daula haki au ni rante bwana yinu tijo hunda zinji zo hamba tido ananga watu kwa paro tabunjilo na watu warali 10 tijo hunda zo hamba ni wakaushi tidala maga unezende mazai wazenda hula zambani maremu mbalia zempampa za wazangara zempampa tijo hunda zo hamba shati taua mti wono anizaya ekei pasano na naombe boni kamjona na naombe boni kamgwa benza shanti na uziye bwana yinu baharinga mwanzo njense komori na ntiparo josa komori kandami sheka yankili hangu ngeno mbia ukezo ngozi nzoti haki parce que ngamina mwana wanashe wangu jama da gazo ngamina wana jandobi jafaina washilio ngamina wababa tu wapuleze nkomio haruma mnati mtitana mno kamchira majua warenda faina zile mzijua kamchido jua wapomba baleze ntingu mzijua kamtujua yarenda bapale zile kamtujua boboshe malalio izo zonti pia ngamzijua wao shaka bati bazira fili kutujua ukana amani yode ndugu ya madu amani watu balbalando watu balbala waona mafuta wanda waangalia ça va pas la tête basi rante cinema ya udoenda udombo kana wangu ni yankao kwa japoni niona sana mondeti emidoli ya mtume wala pisiwa kabati za santima banu rante cinema ba kwa santima banu ekono pari sama jindu warumbuwe matu banu kweli mtume la pisiwa hapo kweli ngena hakia la pisiwa bajira fili mtume wawa na bana na mdoso sema mauliza na mdote santuri za mauliza zina basayinu mdetele papa na mdetele papa baramba ukana wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din namdata sinema msiri na ngwa wanao bwana wakati wa jihadi uje kabati wakati mdanja msiri na damba kana baadu fa aqulu sallallahu alayhi mtume wewe maana rivumbo hitu mtume wewe muhimu ya mtume wewe abehwa ya tia harazembi ya amrishe njema liyundhira man kana hayyan ومن نعمل نكسو في الخلق فنحن ما لم نشير ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين القرآن ينيجا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صفا إلي كهوجا جيان ديان ولونا مو يوكانا attention hotowaro hoyono gonziro ho abudu majini nanyo hayonziro ho torture mrubura yonziro o ana waongo atukaujua mavayo basi eshatongeze ntinu ilwe namna inu nabishie wadungu ama kwa mnikaoneze sekre leo kama Muhammad dao esekre ni mnikaoni zinuti mali ezatawa unuti
ndongo ikatilo tokana inu fasadi akhlaqi esharote komori de maulama wabulie malezi yangamia waono wana wafirwao waono wa eze violi waono ule viulio mdu hitari mlwa komori shimiri wado uze mvinyo waonao education namna ilo detruit mdu kuvaizu anzao na matelefoni na magari na hizo zonti pia hiyo de problem murjoka usosoni mwa Mwenyezi Mungu dabodabuli ara wasuli banu abanke kama biwanya mdu anzeda ule haki ritangale ukana banu azaliyo fa maudu chao narangalembe uijao rijokana ema ni jao yoni Erdogan yafanya embe uijo utangejo hifadhi Qur'ani gejo vayando kena ukubali ilo rohorwa gejo ka preife iwani yenti hao shaka nada wado firwa wani kwa mapesa ekutuana uka ngawe na mnamana wa 5 ngo dwarengele foto lahe ulikaze ili udola pizza on Facebook ngorongo mnamana mshe wadiza wondo wodo wakaze bahuniki waralijana wonde hufirwa jokazele foto lahe wandwa doona uka weide mnamwana mshoido lapizo na ola mbabahe mwenza shonga au ola mzaza hele sibieni hasa saidi ngoni mwele foto lahe mwana ahe we yato swiri ukangujo yambe ndoko kadha basi ngamwambie ukana utijodo amba ukana ulapiziwa ngojo lapiziwa ukana ngawe na wajombaho nyasi mkwamba iri wa andhiru ashiratakal aqrabun laza wa karibu nawe ranti tiba usowa ikoni saba nyide mwati hamada gazo nyide mwalila bo mashababi njamba mtiduge azali na mumdunge ba miti na parti ya tukaga manzo mnangari shanga manzo ridai onanyaswa udwa wa hafa o afungwa o atola muhazini o anduka fomo hospital anduka fomo barini izo nizo nanzo mdai da mina nywa na mawaikoni banyida malila yida marone sa kwa madagazo hafu bamyeke kamja zita mu Facebook njacho zitwa kwa madagazo hafu mtojoda za to skunjoda yona muzise jondo makoko na rumaba eko kwando bingedahu wahafunga sina mahamiraru nguna mrahimuni mlao shamana na sichwa ndani nyida mamtiha nyida malila nyida mabakana riuliliwa nyida mafanya konferensi nyida mabakana batia mdu ikoni nyida mabari mwereni mapesa mfanya bandaroli ezano hizo pia mwereyani aba samune magari ya zali mchanjeze majina hanyu ne mafoto hanyu mkawanga mlapiza ufahari bafahara mbokana mimi tilenge miadi ya ukana tina uranse zoko zinu basi bashira fili utijawamba ridazeri ulowa bamtume kajada za ulowa na mfasilize wandu esiratu nabawiya ya kweli na mfasilize wandu ya tarehi mtume hawana mtume hafungwa mtume halapiziwa mtume hatandishiwa mtume hatolwa maka hende hatatawa atojuka hata waranze tu ya mado habana muwo wa upiasha na mtondra tibanu wakati yamba ukana mtori yele wanerike batima John wazali wamba bofaha mtori ke batima basi mtume amba ukana ega mdegele juwa mlikaza hunu mdengo mwezi mkazo odrotini ele juwa mkazo ogoshini nani mdungani njacho mdungani آياته يقول تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بسم الله الرحمن الرحيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا أيها الكافرون نوامبيني مكافيري لا أعبد ما تعبدون نتوامبدي سوما بديو بهيني وانdu mdoda nyina sali tina umdukani na mpuo wandu na mpuo wana washeo cha ukawazi na mpuo walevi na mbehe message na mbehe ndini hata tina umdukani na mni propose haina bani mni propose muwa wandu mfungu wandu mtorture wandu mtoa wandu muhazini tabo wandu watawa basi namfanye shamimi tina uparo jo mdukani wallahi bainga ikoni na misami ulipi wa mdukuni ngezi mgwani ba wa komori maisilamu wacheni mtotwa wala wanadabi tina de hamanya nyao basi mtuona mdu duniani ni mwanza hama mtata hangu na mbaba hangu wado wandu watende sheka ipasanti paro jo waona na tiparo jo waona shanti na uda hizo na baba o wandu wanzo ni kakuru na wajue ya ukana azalia ni parisa jo ni tongo washehitwa ya bunga mwambio basi rafiki risala ni uvashi yao ngoto chwa ndo msiri na tuba wapari ngoto chwa ndala kunwe vojana na msiri ndo wanzao wando amba ukana mtume akazo ndabu na mdanze kengali lapiziwa na mdanze ndada ule hakwa ndo lapiza niyo de namna emihindi ona mtume ranta za santima ranta seri ranta cinema wana nyuho no domba hao wahitandaya waridungu warifu wa Yusuf jihad wa Muhammad Ramadhani wa andhiru ashiratak alaqrab endaelezo karibu nao wao warire ndawzena zinu wao warira hitwa daona azali namna lukumani firauna wao warira pisao sisi ramba ukana la yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawli illa man dhulima wakati gari wanao mtume katajojua kwamba ukana hambavi laritiwane bo Umar musaidina Ali ujoana minja msamihi ujoana hatutu amba ukana falaisa minni wonsida minae heni ujoana nkodo na mdrentiri ulowa na mdrenti warifunge singa twenda za tumbe boni mimuri zitedamu no mtume wana mtume haulowa mtume hatawa afanya hizo zonti pia abo ezilamba le maburunku ezabaramba namna hino
البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت اعملوا ما شئت كما تدين تدان. Eka ulapiza ngojo lapiziwa basi kuna ulapiziwa hamada miembabi hiyo ngaja neti hatu eka unafiki telele eka de mnati watu la unafiki yongi hamamani watu ujibi wana wanji santima wakento rugozi kanka mahawe fundo ingwambo kweli mtume na anazetu sikwento kiyama yatengwa hata leo mtu jambo ramba kana wala ma tamma min amli shahrani ala mashhur aqwali almarwi sallallahu alayhi ndio ndio mnifasiri sisi na msobeso wa komori ngabo yambao almuamalat ngabo alibadat sava muamalat e comportement mtume aina mndio mlapiza sodas aina mndio mu ngwachwela wale hadithi nzima waambe ngabo mdadu ndio mtabishata usikutio mroka za Yahudi hende ya bale majenda mbana njaona la majaya ilaka exceptionnel nzima yaifanya kamna usomesa kama mtume katika ukirima dharau mtume hakawana zile bwana ngena mwede masomeso ndo ghazwat Uhud ghazwat Tabuk ghazwat Badr ghazwat Khandaq ghazwat Khaybar et c'est bwana hizo pia ce sont des batailles jusqu'à ce qu'il a décidé de retourner à la Mecque pour faire ce qu'on appelle Fathu Makkah. Wakati yaonerevu yajaye kahamba laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulanna al-masjid al-haram garendo rahafele lo ngarinji yao iyo ndiyo nakanzari hadisi ndera ngensi ya hatu abunge utende mja msirini udabango lapiziwa bakuna ulapiziwa hamadami iyo ila washaka kuna ulapiziwa hamadami mimi nabeza kweli na lapiziwa wewe ondo ado for yo wandu dileme wa usomewa kana mtume adona haya كان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا تعدات وصفات الثانية صلى الله وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء هدونها والتواضع كم أن يصفنا هدوف بزك بس ويركن ثوبا أدوف مزنجو زاه جمع فوا كوف مانغو كتكوف مانغو amina rialam to ulemba ngoli vaere kan kadreka costume ntia ofuma nguo ngamanzo peuple ijo wana nandi si de peuple boko amanzo nitenkame ngamanzo nitemi konkumi hili ngamanzo nifanyezi pasiban ngamanzo nitenkobe zirwa jibanu ngamanzo nijozele kofu iyo peuple ilo fatigué wallahi ketende haru mashuhudi si wono watoto pia waza to ifo de majimba shingereza ni majimba sharabu wallahi mitonja huzungu kodo wanu ngeke bondo nja imamu wanu yandi sosoma bana somo nai pia ko ya jojo watoto ka cha wabwezi to na yanuwa na washe maislamu kabati ujo hata shana batu la wajibu yabo pia wa hifa du pia awe kana par jo swali alhamdulillah kulu wallahu ahad kulu rabbil falaq kulu rabbina engaka za kuli ayal kafiruna abana lisada wa komor mwede mdongo wana hanyu mdenke kamchuko wa fazanguo ngamona ngambazangu mwatowe mabele re ulo Marekani ro ulo Japon ulo aisa haonele bele lawo ilo tidu ulo je ulo ku ulo titi zabari lele fa ula kishenzi mulia wana hanyu ofala wana hanyu yani yanuma kafiri Madonna la kafiri Shakira la kafiri Beyoncé la kafiri ekava ngoja mimi mama tu yona rumale journal leader wazele journal leader juziti karuma tibiraru shughuli yahe mwana wa Schmidt wangu basi mna mwana mshewo dabanu basi shida hatwera mbasi maisilamu aina usiku bana basa ino hata ilamba mbonzi irungo ka uno kengwa jisone jivuriza pia ngwa tukoda bakaza adevura amvura njisitiri ntijone kuto ulaba unafiki bakuto jonda renge nguo MBDA ebabele yalawe byo uramba kana tuvura itikae udehesa cha una balastiki ya kilaba bango tukona ushenzi uva ula kishenzi uduka kubali udukanza lapiza na lapize utukanta kubali fode uvaya ngawe na mbabo ulema ile akaula nizefuriti za kaula zo ntipi ode utowe mba ufikiri bana ngawe hamili urengezilo ujirungole kovu udonesa danto udamba ngo sisotiri kontijo kanti ngo dava isilipo umbila kiloti ngo udavere mi duja ukama kanti kabala ngo ujisitiri ndimo lebala mati ujisitiri hindi haneza hambabi hati ubulie wandu waone najisiwa ilo hao wakozo nisoka hata ufanya izo nisoka hata ufanya قبل مسؤولي عورة الرجل يوزي يمرم ما بين السرة للوكوف والركبة وجبان وعورة المرأة يوزي يمرمشي لجميع عبادة لزين وزايزون تبي بوابان وبوالي دينغو جانتيات إزومي كوني وزو زمرو العنيو zinu kabla unafudia mabieni au kangwanza wa undeze masine zenchenka gamtoto woneze seri gamtoto kufanya cha kwende wanti au fanya made mdia paralize uberona midu nezikabaza tubwiza ukaza wa midu sisa midu wati babra tukaulala bayo kilaba watu utafoba shango do urungwana midu inazikabwa zile wazibamba wakauzi na utaho hepatanda tu ufanya mau paralize
usasanya na midu kama demdu ya zone le koto ba hola ba henda bale makoshara ba hula ba haja he akanti anwe emahala mtuka ulala ba la babo ezi nusu bia zakira na bala ba kahuja hubiri mala ula uhimi hunyawa au nda mchana ni hunyawa ola hendo mchana ni ndegwa mjamtegeze kabazila ba hadizo nte mnyego mkanti ja tafoba au basi bane ema yawo de ukurenge mafu ya karamora ne mafu ya sankara muti ahunu mdofikiri zila zonole shomi dunia mafungo fikiri de amba ya hagu ya buri hapia au tomba kabwa sasa usamiza na tijindini kazemba inapo hizo gebigio na bibazo na mtambi yezo Mwenyezi Mungu ya bazamba hizo ni Mwenyezi Mungu ya bazamba ila comportement ya kibinadamu mwanamsho uhava yanro mwanamsho hava yanro jisitiri samba da Rwanda ala maturki ola mwanamsho turki nda jisitiri o wadunga hapo attention wallahi haina ujoenda bala aina ujo parjo boya tuibu ha onele dingola onele pachala ha onele belela ha wallahi ngoto jodo madami da bala ga o kaburini o ruma tomba ode bala one mafoto ya ala le makapo ha one mabele wabia la wadi bala la mishipa bala pia walege bala ola ndo biwa ola muhado biwa o to dugu bala bas namjisitiri o watati wako bijambe du calme les enfants watirenge go hamale ngadigo dipulilo fikiri bala ndo wala sumu ikoni wakamle vimtima nezimu na mrehemu bahafi yabo gobatu yaone macha kono yao wababa hatu wawandu wakaunuka msi na paraki na shileo rambu wababa hatu wawandu waunuka msi na paraki na shileo mararambu emto cha Faransa abo wandu weka yao wandu wahuzishwa tukanishone mche Faransa mjaba saino ano siku walo shughuli bano kamtina rongo ekati utona mvinyo mwede madomenyeza shughuli za watu mwede manjari mweza shughuli za watu mwede mano vinyo ngamjuwao mnduria no vinyo yenda balagari yabo ndesa mrawi ya juwe hafu yabo ngamfikira kuwa mndu hidu watoto bokeka tuto mlandabi kama ndodabi mtoja basi kama tuto na koka yake na jani au fanta au machevia shacha la hanyu de maji weka yao ebo kweke kama mtaino kama tuto hizo mabao ko tambeke mwede mwirage mwino ngamtukana mina obanu kwambai mabaka mnanyawe unjia mchana ni bala wende urenge kopala mvinyo unohore jenga mtona maure je shinua ona matumba fikiri bala mrosi uha au bala fikiri unadeha japone abo bomana wandiswa mbano go kofikiri bala utubilani shetani au bala utubilani majini yana macha nkudi wanda wanzo mchana ni unda wayano basi kapati manadamu ule ndizo ngozo tipi shali tobuli ya msaja cha bokongo wayo abo ni wazazi boko mbulio wana waongo atao sare watukana onde wavai wadunge mwana waongo vayo sare watukadunge mwana tao wadunge tele maana nyanga dingo zina wanangwa hunu wanaume wado wapoze nyiro fikiri bala wakaushinga uhura awida de miri de Berlin ida puwa wala onde wanzi ya huno zenyiso wala onde wazika usaki shenzi wala kutuchu wati wala onde wasuku ufikiri ebana di harusi do ya hundo yi mbeda fam nasiri ufikiri bala eban ngamonao emanes ishode yulo problem wane problem team nazali da yene mafujari ya mzigiza wanungwa agenda zao utokamba azali president azala hibiti shazali kachavoti wana haina mkomori ya bali riulo na ankili kaka charengwa ne macha kono yanu ngujo kazali kachavotiwa azali katina ndogo ya tukaza zifanye kati utosisa zahabasi nganyabo hao abigezi kabtana bendi Malaysia yende ya ritawa inde mara yisojua ezalazimu neza tulazimu comportement idetruiseha haukano watu harazeze ngozinu de maulama wao wende wanja santima hari koloneli normali ikabilie de Marekani daso mesi amanino salama na baga komori ya tuti mesi emilio enti deborde ha mabaya no suwa papula zitwana suwa pa vile wana usiku wana fao na msajata na upula zitwana na utorture wana na ufirwa na hizo tipi halafu hiyo de anti joka kwa ma exemplaire yende daso mesi ule menko wao unafiki mambo anifaq daraja ula hiyo ikabilie hunde excella ya unafiki iyo excella ya unafiki mtume hawana ze bwana zonti pia apule manyo iyo atamri ya supervision ngujuka mtume apule manyo mtume hawana hata hatao hatutosani mu amri yambe ngana mwede banga mkubalioni shamtume bo yamba ukana ntsori mabudu lelo mauduri yabudu ntsoudunga izoranzao lelo mauduri ngatodunga izoranzao mtume hajibuti hamba ukana na wadhatu engamrenge الشمس الجوا يلوم لكازا على يميني امونو مومن وهانغ والقمر يسار مكازو او mwezi harumo mpono bishi hangu ilini mdukeni basi ntina mdungani tibeo hanje na budu Mwenyezi Mungu basi aya isiamba kana tena wambi onza shonga wao wanzo mdobadidi nto urangarie ngamonao la moto la mo zainu ngamonao wantu wengi wa propose wao namna ila kuja walidunga lifanya zibatima tindaye basi ngabondwa ni kwa wana kaseti ngabondwa ni kwa wana rongo ikayao
kujara kabatima wadonda rumema bunchilio orambia habari zatu base wa kweli ngujamba wallahi sina mdungano ngam amini ya ukana ngam jola piziwa ngam jo tafanyiwa wandu kwa paro hatu ambie tichao tina uona mdu yahidiwa pamkono shakami dire kami mjware kami timchua engamine kam tijom mdaidi ko jambe kam du ni mchua wa kam du karibu nami njajo paro ngushilio basi mjokana atwenda tetabu yahe baleze nywa zaho wandu wakomekiwa tukawomba nywa mdola ya fe basi yasireje komori harejenda tetabu yahe ye ende yaredwa sinema atalelo ondo kotonza watu tetabu ya wandu dulu muhammad yuko mazundasi enga mdomba kamdo siju sedi beniman wode to mana waheze banki za hiyo komori sedi beniman wo mwikoni mimi karibu nawe au mimi karibu na familia yako mimi wajua wanza ni wangu shayo kenauzi yani kaka nwambia ukawe sedi beniman we karibu na azali we karibu na azali azala jawo wanashe watu waulo wafu hama bomu ya magari ujua kwa magari yao haina mndu Muhammad agazo hajukaya hulu hamnikaniyo no enge mwamba mndu mtowero enge mwamba kana ngarijo Muhammad agazo yafinori mnike nibange magari 10 wajo mnikaniyo Muhammad agazo ulo hafu wotira naho karibu nawe ngamjuo ndo ngo imagine ngao la de mwanashe wangu amiri mwana mchwaho na kahumtwalisa Mwenyezi Mungu atomhifadhi nidhamu de ulawa gojwena mnanda chukaya sichokai position yinu how plus poli hoye mwana she wangu manzani wangu wode mwana mshwa wakati ya jahunu ya Egypt mire na mrenga wode mwana shwangu akamtwaliza bana kakomori ngaba chochare yare mzinga hawandu wenda wahiba magari tu tuenda wapi mwajamloda nyina ho atabasa kama mahakama maana kutuambia azali kaza ni kuanzuka mwanadamu yaambia ukanafanya mahakama hili wede zoma na waheze banki bo said beniman nyinyi de mbuli yaoze secteur zindwaji privé izo zibua halafu emeki waibe mapesa ufanya makutu zijua sha nezi mgunge ya Mungu juu ngabomba ulama uyabo wadokana ngabo mzate moroni wa mahaminji ya hati dhabu ya pashi ajabu ija au dhabu yo pia irengo kabati ali mujwamba kana riba au dhulma wafanya makabati njoko zijirio za barika zijawahusu o walono wana no watu bana faina kabati ulona hachaba wabjuwa utide ya ula wacha faina o walono wandu ujaba pale kabati ba o ula wati ndo mahao yule namna mdio komori pakazi mhundeni ngene zimhundeni bo no mjuhe basi sikazari hundano riju sikazari hundano rijuha ngene zimhundeni za hundo wandu wanu no ilimla mhumoni lelo mwana aminu sofambe kanga wandu wakazi wa utinai mimi ngamjoji deso lidarize ne gouvernement ino apashia ende sahi baada ya ngamizenti ya hatu eza jiraba sahizi wa ministri hata wahende ngumenyo haina ndongo za utongeze nti hatu ikelipu haka ministeri mahaminga un seul voyage bo wakomori kwenda bala azalinge hula ekeka nawe da bambe makosharaba ya kanti ya drapo zanti zindo aji yenda ya kele gauga ulenda la dosiu wanujuza kausi ho maulidani tikamba bala Israeli wa samrengero ho basi bomnya juzi tiero ma foto ya wata halala hata entingo esheitwa chukiri bala de midu emidu de sobaki ho kwa tuja ukama bala mndu mkausa amamri hafa wandu mtimbiza jao wangali amri hanwa obarini wandu mtimbizao esheitwa shibere hata suwa katula la hezembi yazine da Mwenyezi Mungu katumbaruku suwa bala hende hafuze mfiyombi wakati ya bidendo maulidani ndenge bala wesho anturi basi ngama mkutujwa bala mtu hindi president wa kamili ya bidi wajuko urengwa mafoto fakhama tarraisi ukenti jawu mani tsaiva numoni bano zinjika mtukwamba wanunga mambo macha na banu aina rugonizamba mihanza nikeneze dalilu Mwenyezi Mungu ngojo libando owanama wika yao haina zijirio ngwarere yao walijuze ndasijo jambo kana gutwamba majaya na sinema haringula piziwa haringula ndo chao haruandu kwamba chao ezino mana ndo tuchizamba hindi yabana tuchela pizo hindi na mimi mwanise ujwa ukaze media penge tukanza zihudunge owandu kwadungao ezijirio bonseju gwendo wafanye twabi hamada zila umndo afikiri bala hadisumu au fikiri bala eroho ilawa yatuka ilawa bo bambe mesonda tuchuka uzade nibo sayin umeransi
ala la'natullahi ala dhalimin. Basi haina mndu waika yao ataijoka udobu ngena hamunentin nafikire malezi ya hatu ni watatenga mwabioni ya ukana ngamdo jua uvaya kurushazi ngamdo jua uvaya namba ndukanza mvaya shanga mwabioni ukana ngamhundo madhambi wallahi ngamhundo madhambi eleva mvaya o no wana hanyuma mabuli yao ni wa baba ikaya unga mmona wandashahani no wana hani uvaina mnayo waisa wende waredwa mama matakisengwa dumwenda uzine mabani hao ni wantu mashababi hamadasi madeside ukana kamna unwa maja meu ubahana ekati mvinyo wallahi l'azim attention envinyo iyo ngam yefasira khamrun iyo nge ikuvre nge ibayao uwengo kufanya hazi watike fundi tena ajari fasiriziza ebarzanji ngari juwao kama mtume akawona haya mtume adofumeze nguo zahe mtume adongali wanambuzi ngari juwao izo zontipia ukae hazana maka garanza mtume hambari sifanye mtume hafanya ngabo kaswida yambao bi Qur'ani basi waka anashidia abo yamba ukana lana bi Muhammadun mathalu wa bil ashabi natasilu iyo l'exemplaire yatu mtume wana kasina durari wane riwani liye haki zatu riwani liye mali ya hatu riwani liye shosha hatu kamna utoa henda rumashuli mwende marege bwana harusi na bibi harusi mwende zanyu abo imichi hiyo kabacha kama shujao kabacha kama watwania shayo ikabide majeshi yao wareje itondo usikuzima wa mrume na mrumshe kuna ustahili ukaba ni woti president ranzi au jawabe ukana na mtiloze mwende mrizubuti mndenge bwana harusi na bibi harusi mwende zanyu iyo imijiwa ikayao nguna isamihi shanga yomi jeka na mawatoni yao ikabida mjiwa wafe pia wanatoka uroha wa miso o arumo watoka uvuko mjini de bwana harusi na bibi harusi sha Mwenyezi Mungu nge yao basinga mtimize makauli yangu nimwambia ni ukana ni wandu maona eli watu ilo bantu yao ilo dhambi la tukao lazima ikomoriyo rijobo tasi riunde majabali yao ya dubi yao ya risankili pia kabati msitena kabati kamari kabati kumuru kabati mbandugo kabati lokomori tena envinyo ile wao yabo itokobya ina mndu ya pasha gari yabo ya yengamani yafe haina mndu tokaparini yabo ya tondolo hole viulo no wandu wabala magari o wenji wao o wandu watungo uniko emiyaji andabo o wandu wambudio walimu bonti tu yabo o wonti pia izoto abia wika yao ikaulazimu ike emadambi ya dio bonti tu yabo ikeranga misi wabo wakomori mndu banu ngasi haruma antro ya pardon na ukari riangamiziwa Mwenyezi Mungu hamba ukana fakullan akhadna bidhambi ezeka umpia rikauzitubi sasa ile madhambi wakawafanya ngabo watukana liwatu basi ngabo watukana shirika basi ngabo watukana urahitwa basi ngabo watukana udhuluma basi sisi ngizo pia bonti juu avec ça ema ulama wa komori wadaza wasa wasaidia na sina mbokana balighu na mambe na mpesara kama mambe ukana izoka tirando wao tileme wawishi aljannatu ana imuhasadu limeswali wasallimu wa baraku alayhi wa mumswalia laylan wa nahara mumswalia re masiure re mitana sirran wa jahara rahasiri raubenufu mtuta hayo kama tunabekana honi kawandumiadi ya ukango jostei uja kujastei hapo mdindi we mnafiki basi que des règles hypothèse yamba indi yo a Pythagore abe au carré plus c'est au carré gali c'est au carré abo basi mtume habaja na mtu abezo mtume amba mdambie basi haumdaze mwende zanyu je sais qu'il s'appelle Mohammed le messager. Mohammed est né à la Mecque vers 570-571 chrétien. Son père s'appelle Abdallah, sa mère s'appelle Amina. Le nom de Mohammed signifie celui qui mérite. Ils ont dit waouh. Et lui a tué il y a bon petit diable. Ou toi tu as machaba bikume ngo ndo mfukare wa isaidi wa dota kushwe kwa roho hao wende msafara. Ils ça va. Na Mwenyezi Mungu akaronga surati al-Ankabut fakullan akhadna bi dhanbi فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ngabo haina nti haina bavu madhambi likauangamiza selo hizo wakaureda o ana watola molikoli wadumiziwa wala wadungwa ni mafundi waangamiza pia wala ambao ndio watahimru ndio njoda huni wao ndio wafu hibi dhahabu wanje mala ndio hibi dhahabu watoka kwa renga hiyo ndio hatizo hiyo meki alafu hizo ngo unofundi unofaranta yaona moindre suspect Mediapart kenge tundao
ha banu kiki de bunya e B52 ha banu PG ni anu ma voyou ha banu skadro banu o itaru wa indobi wa ilukuman Bajrafi fanya msafara waone wajomba wa Tanzania uone Usufai Jihadi uone Muhammad Ramadhani uone Dobi uone Muhammad Husaini uone Kadhulio wapare kitanraya wambe azalio la mumtuje hambu show angamizenti mdanyi wa Tanzania upare kadharindu do Muhammad Asumani yoni rakanta uambie wa andhiru ashirataka al-aqrabin au al-aqrabun elezo o karibu nawe ranti elezo wa karibu nawe ranti shauti je uchao nudamba ukana ngao lapizao tilapizi wanjafa kai pasa o wanazioni wa watu lapiza na wala pisi kai pasa wa baba ngwatenda wakenti soko liba mtuma lapizi wa maskini Bajrafil ebo mtuma lapizi wange Jose Bajrafil shawa de kombe za kwani wala pisi wa mtume shatiro wangari ya azali fuchari udwali bwaneze empoza wa Komori azali tu hapa shia akaenda ekosi engubali yomali na loteli na wandu ya jia wala tefaranto wasarenge mapesa endeza arumu arungo za klima Mangufuli lila kafiri rema isilamu rema kafiri walili wa ya hafa Mangufuli azali wamba isilamu waminhum man aghraqna jazakallahu khairan azali wamba isilamu enda hime utaheba hanu kenti uone namna onrojo uzine ikazali hende zahe zabari do mangami wa Firauna Mkomori likulli zamanin Firauna abangay ngam yarmu madama ni wono ngamino wantu na mjarmu manifu mtijarmu manifu mimi hagu ntaka ujarmu bwana njondo tunda woyi wa kweli woyi wa nrabo woyi wa jao no ngam yarmu bwana ngabo waadilifu ngabo wapatufu ngabo malaba ngabo watufumuo ngabo watoto hivyo wendao isikalite hizo pia ngizo muhimu da mimi au kama Mwenyezi Mungu ukana la yadhurrannakum man dhalla idha tadaitum ekahuvukunga bwandu wazo jangamise wanzo kwa wanafiki manaha ekatifu bana basa utwenda urenge mikiro utwamba ndabo hata na unafiki hata basi na bala ukadawe na azali badi urisa mru amada obo fakhari yode jukamtanisha ya ukana innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar kamjio muoni wa mroni we yode jukauni tahamu mimi Fakhruddin shatindo kana kamlapizwani wandu tilapizi wano shababi wa Komori avec ça mtwa mimi kama Mkomori kwanza mpira hamadami tijo katfanya bese doktora komeka tuno mpira huno na mwede mwa wandu wa ikoni na mwandu wa Egypt na mwede mwa uzisi mwanama Abdel Bakar Swali tongwa ya popi wadwa ikatimra kanza mpira hanami hata basa sho mpira ko utimhimura hano unono wa Komori ko utimhimura hano msomo ko utimhimura ne mahakama ekutuon babu Bajrafil ukana mahakama gari sawa na mtamba ranki ba Faransa nja parona la justice amadain ekutuon bakana nja parona likola madelisi ya moro ni Bajrafil lycée wa somea ekutuon bakana nja parona la pitale na mnaini ekutuon bakana nja parona piriso hamadain wandu adonyi ya usoni mwa wanadamu wanyanya utipia mduguru ngombari to kama bala wala mzade utolo kumbia bishindi ni wala nguto ya kento usoni mwa wala do utabala wahe wala wado wala wadoere bana mbabaho bana mjombaho bani hao haja kana tu amafundi ulo liko likusomeso wala haja kanti mnasio wana ngwa wala ngwa mangwa dunga weswala mama muma akantu wadoere yano je utuba la quwwata illa billah izo kutiziona hizo Abdallah fanya mkwacha Abdallah wandu wengi wote ziona wobishiwa ja ukausa bavuni ukanti bala ewe yali vuchela madaba ewe yali mandrovi ewe yali ndini we inu koka ewe yakana usoni mwanyanya pia wisha ukabaruani hede hali dalao no yatijweda kanti bala hati ona baruani ya vaikandu na costume baruani edare gem katatipe muhavule abo na badala yabo unje koma abo sha ekawende abo ngo jamba awala timono la kanoni bianzi zawo wala timono abalo monto no sike obali ya ka ujisa cross
ngammonao izo ngabondu waziona waso wadasa dienete wendo akento dom mtume uambe chawa abaidi mtume abaidi kabati ngontiro amadhuluma duniani ngota shende no farahan Allah amuge inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un namziye mwabeza kola mudasi hende hakanti daina amini soefu bwami mwenena mnakanti amino akanti mbakanape ya bafuta msaidia mba kuja walidunga banga dirorao ba azali kuja oni mrende ngo hama wa mtengele hata amino akanti nekena bona vuka nekena akaze maski wanungwa uwade wanungwa wa mtengele distance action gienda hu aina mrokanti amino wala kanta mapesa ya hundru aina katenda ni kwa radi 10 harengezera sana hore bwazara harengezera sana ede sahe katina jada komoro amino soefu jakamali bashira fini kujoka emalinga hibao oandwa tola muhazini kabati mwenji kabati maji kabati msomo emana twena gari ya azali yafanya hazini usiku ya la hazini yabo ya bira volevole atamba ile ya kakahondu ya ishio moja urengwa itsandra yaone accident jao yaona ukana kabati msomo ele juana izo zontipi yaone mahakama emana tosa komorili wazali ya rumaundo shangu mdumu idada rigeze maliho bora utodonda fiho udwamba mi president votiwa démocratiquement ti votiwa 90% ngari jo zamba on te demande que de dire la vérité, que de dénoncer, puisque tu te prends comme un docteur en sciences religieuses. Donc, dites-nous que tout ce qui se passe dans notre pays, par les obligations de ce petit putiste, dictateur criminel assassin, je le dis bien puisque tu es au courant de tout ce qui s'est passé, par l'intermédiaire de tes oncles, Youssouf Djihad, Mohamed Ramadan, pour ne citer que cela. Ah, bien sûr, tu sais qu'il y a le Moufti, le Kadi, et je ne sais même pas qui. Tu sais très bien que le bordel qui se fout dans notre pays est dû par tes oncles de ta région. Vas-y le dire que c'est pas bien ce que vous êtes en train de faire. Quand même, vous allez faire des ennemis. Pour moi, qu'on m'insulte, si on m'insulte, je vais insulter ou je vais pardonner. C'est mon choix. Shautona bekana mduka do la pizza. Ewanu waono usiku namba kairiri shindwa no mtirengezera likumeza baki bonti jumwe dem zilata Kameruni. Kamtu la siro mumani kamduka mtu lamfi mahuza. Shanga mneka wandu makoshi wale mpira wale jai. Haina ya onana la pizi oskila. Ya tudai. Shale longu juyambe kana pas de problème de malapizo. Ndande il est du dinafik. Il est du dinafik. Hauka azali hadara we diaspora hanika wandu wali la pizza. Remala ba rebe wadu fumu rema gawa wanjia diaspora ngwa ila pizza o wadi waza izoboko dizo diaspora wafanya abunge tina ukamle eketi do mwambia nyokana na mdeti ojue na santima na mdeti ojue na santima mtume sallallahu alaihi wasallama haeleza hawana ewambo kweli na eleze yawane basi kai pasara mbega tuhamba shinde shejia disha kolilo subitu ambeza kweli utelo ula piziwa bataba utila piziwa shamiti la piziwa batamba yoti hake zijirio wewe ulapiziwa bali kamba wode ujuka udailia walemevu likamba wode ujuka voix des faibles sauti dhafa au contraire ngawe hamaku tujwa magabi ya usonda huko yode mana boko rideside yuhambi yezi habari hizo usikwa lelo abiga ujukanza lilapize na lilapize sisi ngari wanao wenji wakamba wahafa wamba ukana ya laitani kuntu mahum ya laitani kuntu turaba la laitani masikini lam attakhidu fulani khalila maskini esabari na kaudunga mwenza shunga wala nike manzani wahi izo dizo za kahamba ha wenge du calme ngarimwambia wao na mke makini bakabati joririndindisa ngari wanao ngamshukurio o wanama maislamu rajitolea o wazee wangu mafundi wangu o baba wangu walisubirisha bayo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambia ya ayyuhalladhina amanu subiru wasabiru warabitu wattaqullah wenge walisubirisha sisi dera la pisi wa borambeza kweli wewe hudaza nabonga ufaransa ngo someso ngono e demokrasi ngo turumie demokrasi nato usilamu ende na majibo fanya jabdul muttalib wambe ukana wanabwizi wanu hangu ya alkaba na mwede ijondo irende bayode ya hedini sho wanabwizi wanu hangu geto dai ekizungubo wambe na batukamba amani harumenti nazaliwa bo bajrafili dawe na lihaji bajrafili wewe ngoni mwe diaspora no wishoke diaspora ire mwa alamtara na we diaspora yode tabi ha yode wa hawde fanya sonogo
alikazeba ni shantu kanzani zitoro honi ya ukana kujua nyide mwaba ukana kabo mlianja mroni hamna ipini eze biro hizo zitwa mndo kabata tambanketi trezori na hizo pia azalingu jini ko 30,000 euro ngabo bwana mumtaweni TPG woge yabo atokabo hautodorengeze mali yeni kazali haina president utabani ya manze bae haina mali toka utahabasa abo wende ekos odiyo wajenda mndu mtima kwa tohenda uwenza kileke wende manga uhamba endao ni president mturki wala muhadisi endao ni president mshini wala muhadisi endao ni president mdaho bini hadisi ya unike mbaindu kada ezembio za hanyu watawama la fahari ya diyo rekama ngarikada ubi rimdisi suma uri mposhe hitwa fahari hende hasibaya hasikiri ajisisikiri la dhahabu ya wandu ebona daili ya faina nto mtu wana daili ya wana ngejuzi ezi joni husu joka karibu ngamjodai haina ujodhulumiwa haukana ramba wataawanu ala albirri wattaqwa na msaidiane haruma urenda zema na ura Mwenyezi Mungu wala taawanu ala alithmi wal udwan shamti saidiane haruma wadui na ufujari wo wadui hotona mtatia jahidhabu au lakana ureje na mnari mwanao welange mndu mduhazi welangu jofa faransa arigeta buyerera buzeba mtatia hiyo emunyiyo wo ngena 70 ans wakana ureje ikomori ngujo mtihani kaisho ndizo mwanzo mabilo elabe mtatia Mwenyezi Mungu jomnika umuri mle yatia mtihani wa mafujari ekebala mkaumse kwa kana ureje ya jawu tsahabu yae ya chemcho mirenge mwedesana na mtadhabu ya watu uri sawidi na hifate ya wasi tsanyu mwede mwalole utukanza thahabu ya iro mahari au mwede tupa ibasho ndio hulo thahabu au mwede chija basho ndio ya hulo thahabu hiyo mreti mtadhabu ya watu onjo alolene data thahabu yende yani kem abahinga mjon mwede la chapeni mwede mwalowe mwede matsazi ezende fari wangu tala pisa emdate ya hiba ya dara ushaka ngama tuma vya sisi ramsori dai itoli soma bakana ebana toseleki ngamjo selekiri uomdula twakate tukabchambe kan utsidai ile madagazo awela arifa au dhahabu au jao nyinyi mndu katwa ipini mtu hamu wa msurumene msomo badiri na mahitima ngama tumde hibiwa ziko wana mbere na pauni na zilizo tipia ngama tumdu ya dasi na mwede banyu nafiki na mwede sanyi banyu nafiki kabati ujo ndejesa lingoni bana ndaza hangu na mbaba hangu wanimanke kamina hamu yanza ni waone shakwa janima kerana Mwenyezi Mungu na mtume kengwa radhi hizo namba wallahi ngamina hamu tifiwani wandu wenchi amina hamu mzatangu yo mnata na mbaba hangu tijo tibi ongenga bikaribu nao mtuwaona shana ntiwaone ekaipa dasi katato ni bane de nasome ke wakanta ne de nado firo au ne de nado amanda au ne de nado zinada mina makriminali na ntiwaone ke pasa ntiwaone shanga mjokana wodo ani bane de nasome wajota biha ekatende ngami jamdobi ngam lapizo haina mru shabanu ngam dalmile na tena lapizo erosma ya ukamdatangu na baba hangu kwa tina Facebook waona ezero wona baso usiku na tula pisa mru njala pisa mru sambangu na zerishindwa ekai pasare shinda ngam ndogori ya Ethiopia na madene mwede mwabe bandiko po miliari shi urende ka urampira ini ya tuwe nena mnana lapizo siku hiyo tikama bala mide na buha madagazo na faina na bapale na menyaze likoli na menyaze justice na menyaze tontipia ushilio hizo ndizo nakwambia zo sha mimi fahati sikatana mwambia nukana ntuona mndu muhimu duniani ekati mzaza hangu na mbaba hangu amjo kangu waona hamu wana hangu Mwenyezi Mungu na wahifadhi wonti pia na nyinyi wonti pia sha ekaipa santi waone basi ngamiradhi noni waaneshe jihadi ngamiradhi noni waaneshe jihadi na siramba afdalul jihadi she jihadi shakweli qawlul haqq ala sultani jair usubi tuambeza kweli haruma mfaume dhalim ngamkazobanu nimwambie ni ukana ekaindenzia ijoka utongeza la duniani ahlan wa sahlan bil maut sha umwe tijwa ukana wakati wajiri dhuluma waja mafujari njawareme yakoti sambwana beza kwela unidaze ekalelo mrahibiwa ngudhara ulo abakati harumwezi ngudhara ulo abakabati mrulo na macho wa miliarder basi mimi kamjoka sauto dhwafa emdaza faina ngamjwa namnadiyo abasa emdumshaba pale ngamjwa namnadiyo emdumshamuti ngamjwa namnadiyo emdumshafa iswali atanga mono haya no jahunu nedano emdumshafa iswali kwanguta wanda wala wakomori wallahi ngamono haya ukanede namone ukanguto ewenga tukamba si nyama ndume ya jaka komanda ya jori saidia baso tolo ya fataba satambanketi c'est un commandant tidwana ziona tidwandu ya wasaidia tidwandu arendezem emdumsha wakamtimbulia ukana bofahamiti uji sho wandu wakaujabo faiswali hakauzi adamino wana ndo kakati mbadu ne yarenge ulango nzo yani kwa tike ulango nzo ni kwamba ndio yale ulango nzo ni kwa mapesa hizo pia mdumshe mjeni haziona hata waja za Mwenyezi Mungu na mhifadhi no wana hai shanga sina dene enge izwe mdumsho la rendo aba hareje Maroko
enda dungwa ina mndu mkomori ya juo kana we mkomori au mumtu jampashe hitwa yo ali wando mpashe hitwa wando ni ule mbaba he mwana hangu ngamu imagine ndo kwa madiso izo des irtambishao awange ngarjo wonando ala kulli hal owanzo ya jenaje utwanza natije sha sisi victoire risangariona owenji watawa owenji watoweze mali haukawa jokana banu karnaka uyenshima na ndera ya hiyo rijoka utalia sha Mwenyezi Mungu